Kikambili zimekatika baada ya saa 10 alasiri. Mimi ni Suleiman Yeri. Tuanze na taarifa ya Tanzania kule Soweto, ambapo mwanamume mmoja wa miaka 37 anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiminini, kaunti ya Trans-Nzoia, baada ya kumuua mkewe na mwanamume anayeaminika kuwa mpenziwe baada ya kumuua wakiwa wamejifungia kwenye nyumba yake ya kukodi, tendo ambalo limewaacha wenyeji vinywa wazi. Wenyeji wa kijiji cha Soweto wametamaushwa na tukio hilo la saa 9 asubuhi, ambapo mshukiwa Richard Wanyama aliyekuwa ameenda kwenye matanga usiku wa kuamkia leo alirejea kwenye nyumba yake ya kukodi mwendo huo wa saa 9 na kumfumania mkewe Metrin Nafula na mwanamume mwingine Eliud Kibiwot. Kulingana na mwenyekiti wa nyumba 10 Hillary Munyasi, baada ya kutekeleza tukio hilo, mshukiwa alimpasha dada yake alichokuwa ametenda. Kwa hivyo tumegadhabishwa na tendo hili ambalo limefanyika siku hii ya leo. Maanake tumeamka tu asubuhi tukapata haya yameshatokea. Huyu msichana ni tata yangu. Huwa tunaenda na yeye kasi kwa chevieko. Monday tulikuwa na yeye. Chana tukatoka kasi, tulipewa pesa. Bila tulipewa pesa tukawaachana. Akasema yeye anaenda kunua nyama akule na mse yake. Na sisi tukashaka tukaenda nyumbani. Kumwamkia asubuhi tumupitie, tumepata amekufa. Sijaiona Eliud hata kutongozana peke yake, sijaiona. Yeye kishaje tinga yake akishamaliza afichapa kaka yake kidogo aenda nyumbani. Sijaiona na kitendo kama ile yenyewe tumeona kitu kama leo. Mara kwa mara anapigana mkewe. So kama kutakuwa na nduru hapa, naamini ya kwamba Richard atakuwa anapiga mkewe kawaida yake. Na imekuwa mazoea. So hata hapa majirani hawangeweza kujua nini kinaendelea, kwa sababu ni mazoea ya Richard kufanya vile anafanya. Kwa kweli ni kisa ambacho ni cha kutamausha. Mawakili wa mshukiwa